malaria sana. Mama. Sawa kwa tena. Parti. Parti ya nini? Ya moto. Moto? Ah. Tunakofa wewe tunakwambia sasa tunakofuata nini? Na watu na wewe vile kupale na solution sasa na huko wasine. Eh this. Wewe unaweza kwanza mshonta hivi je? Ah na unyo tu makelele. Na wewe vile unaweza kwanza. Wewe sasa chef huyu. Ule ni chef huyu. Beba beba. Ona mpande kule mwende mkate mbele moto. Kisa moto ni tukate moto. Mwende mwende. Ndio ndio kakate mbele moto. Ngo moto ndio sakate ile njobo. Okay, sasa hapa. Mimi wende kakate. Chef mimi ndo kata moto. Sasa kata ile njobo ngasa kata. Bima kama tu unasikia usipande. Yako ndio kukata moto jota. Wewe sasa vile unakuwa mtu alita moto tuanze kutumia vya bure wewe. Nani? Unafuata novelas, unafuata kama ni nyota, tuanze shie, eh? Utumie moto ya biabule. Job uishi mbele. Es nela nikuwa kukukata moto na mposho. Haina problem. Haina problem. Ole pensoni. Bensi ile auyone. Unapewa tuonesha bintu kani. Mina sa bintu kani. Mina sema musta kata moto. Bele nyote turishi. Bele ipoto hii. Ipoto. Tuna itoshi. Wewe unaweza utuonesha vile wewe usho yua. Tatakata moto juu wewe kupata. Ha? Baba moto njoo mstakata mimi nasema. Au mstakata moto. Sasa vile wewe unatudaa kusinai. Atakata moto. Ngara moto. Mimi hivi niko hapa. Hii moto itakachika. Beti mbakie mshale naye. Moto baba njoo mstakata. Ile mabushi yenu ndio mstakata moto. Shuka mbele, shuka mbele. Shuka, nishuke niku ndio mchi. Una ngapi? Shini mambo. Shina nayo. Shusha sauti. Chef kama anatuacha ni mambo ya kupatana. Una ngapi? Shina nayo. Una ngapi? Shina na makuta. Sabilo wa unana makuta. Digo de. Kisomu. Kakate tu moto. Macho mutata. Moto nga mstakati. Tufanye best kwa msawe. Mangaribi tuko na kutu chunye mako. Kutu chunye mako. Mtulimu na shiru enu. Ndwa nini mwumne kala kajini? Nirumi eko. Chini? Chini? Nikulumi we mwarezo ya mwase nikulumi. Nikulumi ya nini? Nishu ya nini mwumne kala kajini? Nishu ya nini mwumne kala kajini? Nishu ya nini mwumne kala kajini? Mubraza sa yesa na kufi mwaraza sa ni kulubi. Mi yangu tafulu. Afunga mugula. Funga mugula se fio toto fio toto. Fula mugula majimu hako hei. Zama kabili ngine. Zama kabili fula mugula yangu mwe. Mtezama kabili ngine mwe. Kabila. Karibu. Tabarana njo ni changa. Injura shika sema. Mina kutawesha bibi yangu na buwanake. Kabila wewe hivu kwa polesu ni changa miye. Una nchanga na haba fagabo. Mungu anasema bia batakutosha kumavumbi. Atundo karisha kukichi kama hawa na bantu makubu. Mina kutosha kumavumbi we kabila leo ni change miye. Injo nashika sema, mina kutawesha bibi yangu na buwanake. Injo bibi yimi njovyo. Ata ni mwanisha ta grand frère wangu, Hervé Lumanisha. Hervé Lumanisha. Mwe, nini fambe tu tani pachia minye. Mwe, funga ta upika ikintu kukicha kune. Mwe, nini waye. Ne mama, bile mitu nasema naoni biyako, uyu frère, mimi ranzo kusambula mbegechi, mina mumuangia mai. Apa, una mumuangia mai. Unifure mwu yangu wei. Nini? Kwa mtu wanakuweka wana desoni? Ngasema kele, hiki babamu wasema kelele. Kabila! Awazi ni changa! Awazi ni changa wa babamu! Nini? Nini? Lemama! Nini? Nini? Uwaza, ina njo file! Mina nana kuteswe kia, nuna kwa maikida! Wose, uwe nini? Nini ni mama kelele ya kutu? Papa de kartie! Papa de kartie! Papa de kartie! Kwa de kartie, kunezi kuya miza! Papa de kartie, mina fika mtonisha bibi yangu na umu njao. Tayo mtonisha bibi yangu na buwanaki. Papa, ikali. Wewe, mama, mama. Funga mabawa yako, funga mabawa yako.
Nini we mama ni mambo kanyenye we mnaweza kupepo mi chef de quartier les élites patu patu bana yuwa nini ndanza sample la mambekechi pagu mina sho sample ma kupakia mbekechi mwa mi aseni mwange mai njo mina mwangio mkubwa mai njo baba na shirika njo anasema mimi ngwa nitafuria njo anavula nguo njo mina zamufuria le mama anatokelelea sema pole pole pana kupika pika pa milomo sasa unulishaka kikanda mbalabani mungero mema mai kubila mema fula nguo yangu mema. Eh? Oui, pika même. Fula nguo yangu mimi. Atala mwache bata Darrell Manyema ni la Bongo. Papa, tu me vois, tu me